vumbi. Utoka kuna sehemu unaipenda wewe. Na mimi na huu nywele meniwekea nywele 10 tu. Yes, God wangeweza. Wana siasa hawana idea wa Tanzania. Sio tu kinaburudisha atapavasa hata huko. Kinaweza kusaidia kubadilisha maisha ya watu. Usimwache Mungu mama. Kinaelimisha. I'm sorry though. Get out from here. I'm sorry. No. Miaka baada ya kwenda hivi unarudi kwa hivi. Napiga reverse. Actually bado niko secondary. Oh my God. It's happening.